Juzi tumeona kwa matanga ya Ogolla viongozi kutoka tabaka mbalimbali walienda paka kwa Ogolla. Ati Mheshimiwa Wajackoya ambaye amesimama president katika nchi yetu ya Kenya anaenda anafungiwa ati amechelewa. Na Shalini Ruto alikuwa hapo. Shalini Ruto, wewe ni kiongozi wa nani? Shalini Ruto ni kiongozi wa nani hii Kenya? Kukuwa mtoto wa president si kuwa kiongozi. Hata mimi niko na mtoto. Haimaanishi venye mimi ni celeb, mtoto wangu ni celeb. So haimaanishi ati mtoto wa Ruto ni Shalini ati sasa apewe mamlaka zaidi. Anakuja kutuongelesha nonsense kwa matanga. Na sisi tuko na huzuni. Na mtu kama Wajackoya, candidate president, ambaye ako na future ya kuwa president na apande bangi mingi hii Kenya. Tuvute bangi. Sema wewe. Hata wewe ukuemo kwa sababu umelea rasta na historia ya marasta wanavuta bangi. Mimi kama Nurokanga, ile siku Wajackoya atakuwa president, lazima nivute bangi. Yo nitakuwa na sherekea Wajackoya kuwa president. Na kondomu hii serikali Unafanya nini? I want to condemn this government. Condemn. Yawa. Condemn. Condemn. I want to condemn this government. Ya kwamba hii government inafanya mambo mbaya, mambo ya udikteta. Huwezi fungia Wajackoya kwenda kwa matanga. Kwani ndio nimeona serikali ya Ruto ati mtu anachelewa kuingia kwa matanga. Matanga mtu anachelewa aje? Wajackoya apewe heshima yake. Nilisikia uchungu wakati kiongozi wangu kama kinara wa Roots Party George Walikiri Wajackoya anafungiwa kuingia kwa matanga. Hiyo nilisikia uchungu. Ati amechelewa na bado hajafika. Kwani kuna matanga ni shule? Ati mwalimu anakuambia umechelewa, rudi nyumbani. Hata mimi nikiingia kwa shule naingianga masaa yenye nataka. Kwani nasomea mwalimu? Nasomea mwalimu ama najisomea? Naambia hii government mheshimu Wajackoya. Wajackoya amesimama president hii Kenya, akakuwa number 3 na kura 1.5 milioni. Mkaiba mkamwachia 30,000 na akaridhika na hiyo. Mpe Wajackoya heshima. Wale wavutaji bangi wote tumeshajua wavutaji wa bangi ni 1.5 milioni ndio alipigia Wajackoya kura. Na mkaiba pia kura za wavutaji bangi. Mimi nataka niambie Wajackoya, don't worry. Wewe ni mwanaume, ulifungiwa kwa sababu umechelewa, lakini next round enda mapema. Ndio maana Ruto aliamkia huko asubuhi. Hatuwezi kuwa na udikteta ati sisi tukiongea watu wanakaa mahali wanatengeneza Subaru, wanatengeneza nini. Hiyo pesa mnaharibu kwa kutafuta watu kama sisi. Sumweke kwa unga ishuke. Mwisho kabisa, juzi Sakaja amenishangaza. Sakaja are so very stupid. Sakaja, wewe ni mtu mwingine, ndio maana principal wako alikukataa, hakukuona ukifanya mtihani. Juu ya ujinga. Ati mimi nimeenda kuona Sakaja kupeleka issues ya wale watu waliathirika na maji wa Kayole. Sakaja anaambia PA wake, enda uambie Okanga aandike barua ya kuja kuniona. Mimi niandike barua kwenda kuona Sakaja? Mimi Nurokanga nikae chini niandike barua ati Mr. Honorable Sakaja, mimi naitwa Nurokanga, ningependa ni meet na wewe kwa hii na hii na hii na hii, tafadhali ukipenda nipee nafasi. Stupid. Stupid. Wakati wewe uliomba kura, uliandikia wananchi barua ati unataka kura. Niliambia PA wa Sakaja 2027 imefika,
haiko mbali. Pia tutakuandikia barua ya kukuja hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda hapa, Sakaja hutaingia. Nitaandika barua na bado na kuandikia barua kwa social media. 2027 nimekuja kwako kuleta watu wangu ambao wameathirika na maji. Ukaniambia niende niandike barua. 2027 pia uniandikie barua ya kuingia Jacaranda. Kwa sababu mimi ndio komanda hii Jacaranda. Kama hutaniandikia hiyo barua, hutaingia hapa. Hapa hutaingia. Usitubebe sisi kuwa wajinga. Sisi si ng'ombe. Sikuwa nimekuja unipee pesa. Nilikuwa nimekuja kuleta complaint ya watu wangu walikuwa wamenituma. Maji imewabeba, hawana blanketi, hawana nini. Hata ndugu yetu mmoja kwa hii bunge, mtoto wake amekufa, ako Mama Lucy. Hiyo ndio vitu nilikuwa nimekuja. Ati unaambia PA mimi niandike barua. Sakaja, wewe ulisoma shule gani? Mimi nataka niambie Sakaja na niungane na Eric Omondi. Ile matamshi Eric Omondi alitoa ni ya ukweli. Hatujaiona mtu mwenye afikiri kama governor wa Nairobi, Sakaja. Jambo ya kushangaza, atuwe kama ni Mkikuyu, ukienda pale unapewa paji direct, unaenda. Kama wewe ni Mluya Mjaluo, kaa kando, andika barua. Kama wewe unajua kuongea Therere, unaenda kuona Sakaja direct. Mpaka Wakikuyu wana control kuingia kwa governor. Kwani hao Wakikuyu ni wakina nani hii Kenya? Ati mtu mwenye anapiga simu kwa Sakaja ni yule mama Mkikuyu. Usipojua Kikukuyu auone Sakaja. Kama unajua Kikukuyu, enda ona Sakaja. Tunaambia hiyo timu ya Sakaja. Na pia wale maaskari wa Sakaja, mumeniambia niambie Sakaja awaachilie pesa. Watoto wenyu wanafukuzwa na Sakaja hawalipi. Sakaja, lipa watu wako. Waja kuweka nyoka kwa mfuko. Wewe ni governor, unasanya pesa mingi. Kama Rigathi Gachagua anachukuanga hiyo pesa jioni, tuambie tudili na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sio mtu wa Nairobi County. Yeye anajitambua, lakini Rigathi Gachagua ako na bahati. Atukue mpita mmoja ukuje ukue David President. Na hata akili ya kuongea kwa mkutano hauna. So, sisi kama watu wa upinzani, hiyo ndio mimi nimesema, ukiona kitu yoyote ambayo Nurokanga ameongea, hiyo ni ya ukweli. Wengine wamesimamia uongo 90%. Mimi nimesimamia ukweli 100%. Omoja ananifuata na 80%. Nimemshinda na 20%. So guys, tungangane hii serikali 2027 tuipeleke nyumbani. Na mtu mwenye anapigia Ruto kampeni saa hii ako na vitu mbili. Ni mwendazimu, hajaoa. Huyo, na nimeshagundua bottom up wote hawana mabibi. Ni mabachola. So guys, tungangane tu kwa hii miaka 2 imebaki. Pia mimi muniombee sana. 2027 imefika. Nataka nikuje hii Jacaranda nikuwe elected MCA. Ndio nikuwa pale assembly, nikuwa na nguvu. Watu wangu wa Kwerere wote, najua mnanisikizanga. Mimi nataka munieke kwa assembly. Huko ndio mangumi itakuwa inatembea mzuri. Mtu yoyote anapinga moshoni yangu, mangumi. Nikipeleka mswada kwa assembly, MCA mwenye anapinga, tukimaliza assembly, tuonane nje unipiga ama nikupige. Na najua huwezi nipiga. MCA wa Kakamega wote napiga. Hawezi nipiga. Ukishakuwa soja ya Raila Odinga, uko na nguvu na uko na akili. So guys, mimi nitafungia hapo ili nashauri watu wangu wa Kwerere wote 2027 imefika, na mimi mnajua ile kazi nimefanya kule nyumbani. Kama ni watoto kusupport, mimi nimesupport watoto kwa vitabu, uniform, school fees,
nimetoa energy yangu, kitu kidogo napata na waleteanga pale nyumbani. So 2027 muniangalie kama kiongozi ambaye ako na future kwa watoto. Na mimi nilisema nikuwe MCA, kitu ya kwanza naenda kushughulikia katika ward yangu ni education. Education is very important kwa community. Hiyo ndio mimi natambua. Kama watu hawako kwa community ambao hawajasoma, hiyo community inakuanga ya watu wapumbavu na wezi na wakora. Lakini mimi nataka ile miaka nitakuwa MC hapo miaka 5, wakihitaji Anyang' Nyong'o watoe Horera ward. Yule daktari ambaye anajua kutibu Horera ward. Na mimi nataka niambie madaktari wote msurudi kazi. Gomeni kabisa. Gomeni. Lazima Ruto atekeleze mambo yenu. Kwa sababu hii Kenya wale watu wanalipwa pesa mingi hawafanyi kazi. Wale wanafanya kazi mingi wanalipwa pesa kidogo. Daktari nafaa lipwe pesa mingi ukifuatiwa na askari. Ndio maana nchi yetu ya Kenya maaskari wengi saa hii ukiingia TikTok wanasema tap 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 tap. Maaskari pia wana tap tap, tuma gift na amevaa crown ya serikali. Kama unajua waaskari haina kazi, resign hiyo kazi ukuje TikTok. TikTok ni ya watu kama sisi. Ati askari ana tap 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 tap. Tuma roses tap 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 tap. Tuma roses tap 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 tap. Tap tap mama yako. Paka ma OCS wako TikTok. Masaje datam wale wakubwa hii Kenya TikTok. Mtoto ya Ruto TikTok. Na baba yake ako na pesa. Afadhali Kanyari anakuwa TikTok na ana support watu. Juzi ametumia Cindy 20,000. Nataka niambie polisi wetu wa Kenya, tokeni TikTok. Mmefanya atutumie gift. Kwa sababu mmekuwa wengi. Hakuna gift sahi. Maaskari wamejaa TikTok. Ruto lipa maaskari wako mshahara watoke TikTok. TikTok si ya maaskari. TikTok ni watu kama Ogonda. Yule ambaye anakuja kuwa MCA South C. Yes. Almost 1 hour. Yes. TikTok. Siku wa manane TikTok. Senator wa Kisumu almost 1 hour. Yes. Ambao tunajipanga kwenda kumkampenia kule. Na watu wa Kisumu msimame na Omosh. Nasimama Siaya, sio Kisumu. Siaya. Akishaingia senator ananyoa nywele. Msimame na huyu kijana Omosh. Ingawaje ana degree. Ana certificate ya form 4. Lakini msioangalia masomo. Angalia akili ya mtu. Hata mimi sina hiyo degree. Lakini naenda kitu kidogo ya MCA. Hii haihitaji makaratasi. Omosh wanaambia watu wa wapi?